Mtazamaji wetu, maandamano yameweza kushuhudiwa katika barabara kuu za eneo la Kericho, ambapo sasa hivi wananchi wanazidi kumiminika katika barabara wakiwa na silaha kali, huko wakizidi kushurutisha na kujaribu kuangamiza serikali ya Rais William Samoei Ruto. Kumbuka eneo hilo likiwa ngome ya Rais Ruto. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, ujambo na karibu. Sasa hivi wakazi wa eneo la Kericho wameweza kuanza maandamano katika eneo lao, huku mtazamaji wetu wakiweza kumwaibisha na kumuonyesha aibu kubwa Rais Ruto, licha la eneo hilo la Mlima Kenya kuweza kuwa ngome ya Rais Ruto. Zaidi ya yote, maandamano yamekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya tangia Rais Ruto achukue hatamu, huku Wakenya wengi wakiweza kulalamikia hali ya kiuchumi, upandishaji wa hali ya juu ya maisha wa bidhaa ambazo zinatumikwa na wananchi. Zaidi ya yote, waandamanaji waliokuwa katika barabara za eneo la Kericho waliweza kusema ya kwamba kulingana na chapisho na mabango waliokuwa nayo, waliweza kuonyesha maandamano hayo yalikuwa yanahusu uwepo wa mashine za kukwanyua chai katika mashamba ya chai ambayo yamechukua nafasi ya maelfu ya wafanyikazi hivyo kukosa kazi. Zaidi ya yote, sasa hivi wanamlaumu Rais Ruto na serikali yake kwa kuwa na uchumi ama kwa kuongeza uchumi na hali ya maisha kuwa juu. Ni taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia, hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.